Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. Nataka kuuliza maswali machache kwa redi. Yeah. Niambie defense ya Manchester United na Red Devils. Una support team gani? Mimi sijuangi timu. Haujuangi timu? Sinaga time ya kukaa kukatalia. Oh. Sasa niambie, ebu niambie defense ya Manchester United na Red Devils. Sasa sijuangi. Haujuangi? Hapa. Aya, Nairobi kwa county number? Number one, yeah, man. Unapenda msanii gani? Mimi napenda Luciano. Luciano. Jabres. Jabres. Give it to. Asante sana. Barikiwe. Haya. Sasa, umevaa poa. Kwani wewe ni msanii? Unapenda nani? Ama kwa hiyo sasa ni shida zote ni zangu shida ni kuna kwenye tu kwanza hali ya unaitwa aje for Kevin Brown Kevin what okay Kevin Brown kila mtu ni kwa mchiki basi ndio tu nimezoea kiasi unaona kila mtu ana tarajio unasoma wapi nasoma kitu yangu uko una nini Ah, seme sai. Situations. Wewe kama una date unse. Lakini hapana. Okay. So nataka kuuliza swali. Niambie difference ya Manchester United na Red Devils. Manchester sidhani kuna difference. Kwa kwanza baby na eh mtu
Sawa, unaitwa? Festa. Uko uchia? First year. Unafanya kazi gani? ICT. Unafanya ICT? So, mimi naitwa Maureen Morinchani. So, ni mkwa nukuta chichi. Kwa unayani kuliko maswali kidogo. Uko ready? Uko ready. Uko ready? Uko ready. Okay, like, during your free time, unafanya nini? Kuhu sawa. You don't have a talent on that kama hiyo. Swim more, something. Hey, swim more sometimes. First or not yet? Yeah, not yet. Not yet? You walk on it or not yet? Abby? Okay. Not talk of Mombi, Abby? I see. Seriously, she will watch this. Unapenda. Okay, yeah. Abby unapenda. So, tell me the difference between... okay. Unapenda msanii gani? Sauti Sol. Sauti Sol. Unapenda nini kuhusu Sauti Sol? Kwanza ni nyimbo hii. Kwanza ni nyimbo hii. Okay, kama gani? Hauji song ya Sauti Sol? Ai, sizi. Ati hauna? Mbona sijakwambia wimbo ni kuuliza song yake ninapenda. Oh, the Nairobi. The Nairobi. Oh, Nairobi ama the Nairobi. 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 So, difference between Manchester United and the Devils. It's the same. It's the same. The same. Okay. Manchester City. Aizi, siwezi. Mbono wezi imba? Unajua kuimba inakujanga tu? Aizi, siwezi. Nikujia mini? Aya, hapana, hapana. Mbono wezi imba? Zi, honestly, nimba ika kungungu. Iko on? Just try. Zi, siwezi. Siwako na headphones, waka ngoma. Itaku na sikizo. Siwako sikizo ukiimba? Aizi, siwezi. Si like, unachoza ngoma kwa simu yako, then unaimba. Tutakumeka headphones. Aya, hapana. Mbono? Don't believe in himself. I'm a somebody doesn't believe in himself. Okay, another question. Tuseme, dem wako na sister ko na fight. Your girlfriend and your sister fighting. Uta save nani? Sis. Mbona uta watch your girlfriend is like sis. Sis, bloodline. Okay. Now, example, your man, eh? Mama ko na wife wako wanapigana na wanapigania pesa. Na uko na bao na hiyo ndio kwa sababu utapatia nani hiyo bao? Kama mbona si wife?
amekulea tu. Oi chai. Mbona usijawai? Aizi. Mbona? Baadhi ni mchangle. Naruka bibi. Si bibi is also funny. Ungesema bado maje. Okay, thank you so much, Festus. Ambia watu wa subscribe. Shani. Oh, so guys, subscribe to Morishani. Yeah. Thanks. I will take you to tuku follow Instagram. Oh, follow Instagram, IG, TikTok. No, it's Roger. Festus Chebor. Festus Chebor in all social media platforms. Asante.